Hello, Skylar Methodist. Praise the Lord. This is Reverend Edith from Kenya. I'm happy to meet you. Want us to join in our launch prayer in Swahili together? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Hapa duniani kama ilivyo binguni, utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu, kama tunavyo samahi wanavyo tukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu, na utukufu, sasa na hata milele. Amina. Bless you.